pata ine. Na kuna sema hapo kuna taa kwa agriculture officer. Chemistry kumpiga ine. History hata hehe. Fiti ya kina Vasco da Gama. Uu mtoto huyu. Avoid blanks. The very question as per the instruction given. Don't not. Kwani huyu? Alikuwa anafanya tu mtihani yake. Unaona? Sasa hii ng'ombe. Hii ni mtoto ama ni ng'ombe? Identify one factors that destroy the evidence of archaeology. Hii swali rahisi. Ah. Ya pili, state two cultural practices which the Kikuyu require from. Na si angeuliza Mwangi kwa darasa. Umutu. Aulize Mwangi ama Waithera. Kwani wasomangi nao? Identify a city state along. Yani wakati yetu na juu sisi tulikuwa tunafanya hivi vitu lakini tuko tunapenda. Identify a proper. Sange angekuja aniulize. Mtoto huyu. Sasa kama hizi sasa ati. Ngoje kidogo. Sasa swali gani? Identify any two processes that take place during the evolution of man. Yaani mtoto ni mchinga. Kama baba yake. Ah, mimi siko mchinga. Mtoto ni ng'ombe sana. Hata angeza.